hatutakubali hiyo hapo. Na ndio nikasema juzi Jumatatu, Faruku, ni lazima tuwe na watu wa kushika watu. Kama mtu mmoja anataka kupeleka watu kwa vifo, are arrested. Because hii sheria iko katika sheria zetu. Official Secrets Act, kwenda soma. Wewe ulipepa Biblia, ukadanganya Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie to run the government. And then you start contradicting the government policies, and yet you sit in the cabinet. You sit in the National Security Committee, and you create a departure. You should be arrested. According to this, there's no any country that can tolerate a such a person. For the sake of securing the majority, Kiunjuri hiyo mlima ni yetu yote. Inaitwa Mount Kenya. Kenya, sisi ni wa Kenya. Mtu asituambie mlima, sisi watu wa mlima. Sisi ni watu wa wapi? Hata Kilimanjaro ni mlima wetu wa East Africa. Na bado. Shenzi sana.